Mko aje? Tuko vyema kabisa. Mnaendelea vizuri? Kabisa. Aha. Tuko wazima sana. Labda tunaweza anza na wewe tuambie labda unajulikana kama nani? Kwa majina naitwa Marcus Gavi. Hilo ni jina lako ama umejipa? Enye iko kwa ID sasa. Okay, aha, na unajulikana kama? Mimi najulikana kama Kevin Korir. Kevin Korir. Ndio. Mhm. Na hii The Midi Giver Comedy. Kwanza kabisa kwa nini mkaamua kujiita The Midi Giver Comedy? Midi Giver ilitokana na kuna ile inaitwa nini? Okay, Midi Giver inamaanisha kwa me the giver. Aha, kama mimi mpeanaji. Mm-hmm. Ilitokana na jina ambalo babangu mzazi alikuwa anapenda kuniita. Aha. Ama tuseme bado anapenda kuniita kwa sababu huwa ananiita hivyo. Ye huniita Migiva. Mm-hmm. Like ile you are a generous person. Aha. So, the giver. Yeah, mm-hmm. The giver. Na hivi Korir ulifikia vipi labda kubaliana naye kuamua kuita The Midi Giver Comedy Club? Nilidhani kwanza labda wewe ndio ulikuja na hilo wazo. Tunajua tulipatana tukasema wacha tukafikiria kwanza tukasema wacha tu kuangalia jina ambayo tunaweza kuipa hiyo comedy. Na tukakuja tu sijui ilikuja namna gani. Lakini ikakuja tu tukasema wacha tuseme me the giver. Lakini sasa tukaiweka in another way kama language ile lugha. Aha, kama, ya vijana. Ya vijana, me the giver. Aha. Nasa ikakuja hivyo tu. Ndio. Pale uliposema kwamba babako alikuwa anapenda kukuita the giver umesema sivyo? Yeah, Migiva. Migiva. Yeah. Kutokana pia na jina Gavi. So that's why ananiita giver kutokana na jina Gavi. Yeah. Hivi Gavi kwani ina maana gani? Si tunajua jina. Unajua kama mtoto na mzazi kuna yale majina ambayo mzazi wako amezoea kukuita ile majina utani, majina ya kukuchezesha chezesha. Yeah, sasa yeye alianapenda kuniita Gavi. So wakati yako na furaha, wakati ametoka kazi, siku imemwendea vizuri anakuja ananiita giver ama migiver. Unaona? Na wakati mambo wakati kumekuwa rafu kwa nje anakuita Gavi. Eh, Marcus. Na labda yani nimekuwa nikiwafuatilia sana tena sana. Yani sijaielewa nani alicome up na hili wazo wa kwanza. Lakini kabla hatujafika hapo, kwanza katika hii club mko watu wangapi? Kwa hii club tuko kadhaa. We are still tuna grow. Yeah. So kwa wale ambao tunapea watu wengine pia chance ya kujionyesha. Using our channel, sindio? Tusuwa wachoyo. So kwa hivyo sasa tuwezi sema kwa hakika ama kwa nini tuko watu wangapi. Lakini ambao tumekuwa consistent ni watu kama watano. Kwa hivyo lakini sasa tuseme nyinyi wawili ndo kama waanzilishi hivi. Ama vipi? Yeah. Nani alikuja na hili wazo mkaamua we need to do comedy, we can try comedy? Nani? Tuseme ni mimi. Ni wewe? Nini ilipita kwenye wazo wako ukaamua kufanya comedy? Kwanza inanikumbusha mbali. Inanikumbusha kazi yangu moja mwenye ningependa kwanza kurudisha shukrani sana. Anaitwa Frida. Frida. Yeah, anaitwa Frida. So ni after form 4 nilikuwa nafanya kazi na Nakuru National Theatre. Na tulikuwa tuna act hizi set books nini vitu kama hizo. So alishi kunipusha na niambia Marcus unaweza grow kivyako, si lazima u grow as nini na Nakuru National Theatre group. Unaona, so ananiambia fungua channel yako jiuze. So 2020 vile tulikuwa hiyo break ya corona time, shule zilifungwa, tukaambiwa kwanza tu nini. Ndio sasa alizidi kunipush kabisa, ananiambia pana Marcus, hii talent yako utaikalia. Hivi kwani nyinyi ni wanafunzi? Sababu pale hivyo umetaja kwamba wakati wa COVID mlipoambiwa. Ndio, si ni wanafunzi. Unasomea wapi? Tunasomea Catholic University of Nairobi. Iko pale na wetu Rongai. Catholic University of Eastern Africa. Yeah, Nairobi, Langata. Langata, si bado Nairobi. Wasikilizaji
nilimwambia hivi leo lazima mtafurahi. Mshaanza kujionea. Na hivi labda Marcus, mlipatana wapi na Korir kwamba mkaamua kufanya kazi pamoja? Korir amekuwa ni kama ndugu yangu. Mm-hmm. Tangu chukue first year. Tulipatana na yeye shuleni. Sema online. Kwa online. Tulipatana na yeye. Tulipatana online tukitafuta nyumba. Ngoja. Online mkitafuta nyumba. Yes. Vipi? Kuna app ya kutafuta ile jiji. Kwa WhatsApp. WhatsApp. Kwa tulikuwa tunatafuta nyumba kwa group ya shule. Mlikuwa mshajiunga na shule ama? Tulikuwa mshajiunga na shule. Ilikuwa hostel. Tulikuwa hostel. Ilikuwa tu mwezi wa kwanza. Tulikuwa tunatafuta shule. Ilikuwa funny kwa sababu una text kwa group. Nani anajua mali kuna nyumba vacant tunaweza? Kwa hivyo nani miongoni mwenu alikuwa anaulizia kwanza? Kuna mwenye alipost anasema kuna mwenye anataka nyumba. Akuja inbox. Sasa mimi nikaingia inbox. Sasa nikamtext, huyu akaingia tena akasema ni anataka nyumba. Sasa tukapanga siku ya kukutana naye ndio tupate hiyo nyumba. Kwa hivyo mlikuwa ameenda kuangalia ile nyumba. Yeye alikuwa anatoka mbali. So akaniambia si itakuwaje tukishare hii nyumba. Kwa sababu mimi natoka mbali nikamuelewa. Na nikaambia kuja tukutane siku fulani, tukakutana na yeye. Sasa tukaagree about your rent na kila kitu. Aha. Na sasa tukakutania from hapo sasa the life starts. Na sasa So the Midigiver Comedy Club ilizaliwa lini? Imezaliwa huu mwaka kuanzia April. April. Aha. Lakini wazo mlikuwa nalo kuanzia kitambo? Yeah. Wazo nimekuwa nalo kuanzia kitambo. Ni ile siku na hiyo confidence, siku niona kama ninaweza. Aha. Na labda nini ili hadi wakati uliamua kuanza kufanya comedy. Sasa uko serious. Wacha zile ulikuwa unakuwa push na Frida, lakini inakaa humsikilizi. So nini ilipita kwa wazo lako ukasema now I need to do this? Alipata ujasiri, anaogopa kusema. Sasa mimi nilimpea, nikamwambia tufanye. Yeye alikuwa amenieleza, akaniambia nataka kuanza. Nikamwambia fanya hivi, mimi niko hapa nitakusupport. Hivi kwani bado mnaishi pamoja? Mpaka leo the same same. Nimekuambia huyu ni kama ndugu wangu. Manzi. Yenyewe ni brother, yeye ni ndugu, mimi ni brother. Ni rangi tu. Endelea. So, nilikuwa wapi? Hapa leo ulikuwa unasema mbona unanifanya mimi nasema? Alikusukuma. You are there to support. Nikamwambia niko hapo kukusupport. Then sasa siku moja sasa ndiye akasema wacha tufanye nini? Kaandika ka script to react hiyo ya kuibiwa viatu. Aha. Hapo sasa ndio ile hapo script yetu ya kwanza. Aha. This is funny. Script yetu ya kwanza nilikuwa kujaribu na I think hiyo ndio ilifanya to give up kwanza kiasi. Ilikuwa last year 2020 September. Aha. Tulikuwa tuna act alafu mali tulikuwa tuna act ilikuwa mali nje ya gate. Na ilikuwa mara ya kwanza. So tume shoot scene ya kwanza kidogo kidogo tunaona gari ya polisi imesimama hapo. Ulikuwa nimesema. Tunauliza ziko wapi mask? Ndio. Na mko hapo mnatengeneza clip ya kwanza. Tunatengeneza clip. Kwanza ndo tumeanza kushoot, ndo tumetoka kwa gate hapo tu nje ya gate tuna shoot. Wanaume na ma selfie hapo hivi tunajifunza selfie. Then sasa baada ya hapo asema makarao wakatunasa tena. Eh, tukashikwa juu ya mask, tukapelekwa ndani. Si mngeendelea kufeel. Sasa I think hiyo ndio ilitushusha kwanza. Aha. Kwa hivyo mkapumzika. Tukapumzika kwanza. Tukagojea sasa hadi April. Pia tukua tumepangia ki maybe April ndo tuchanza ama siku gani ama siku fulani hivi. Ilikuja tu ndo unasikia nasema linisukuma. Mpenzi msikilizaji, hao umetoka kuzungumza hapo hivyo ni the some of the Midigiver Comedy Club members. Kama una swali nimekuambia tuma pale hivyo kwenye mitandao yetu. Facebook, Instagram na Twitter ni @tonziradio na nambari yetu ya Arafa ama pale hivyo WhatsApp ni 0742609574. If you have a question, please send in. Manze, it's
fire hapa ndani ya Tonzi Radio, as sweet as it is. Dakika zimesalia kabla ya saa 9 kamili. This is the freestyle show ndani ya Tonzi Radio, as sweet as it is. Na hivi leo kwenye show tuko na The Meaty Giver Comedy Club. Na mwona pali vo Facebook, Amisi Barobera ananiambia niko ndani. Na mwona pia Seth Adera anasema show iko tu sawa Jaber. Lakini hapo hivyo, hey manze, hii lugha si nilikuambia kidogo inanikanganya, lakini soon nitaelewa. Na mwona pali vo Instagram, I am _ Waigiri anasema yes, the show is on top. Say hi to The Meaty Giver Comedy Club. Mmesalimika? Nasalimika sana. Aha. Nasema asante. Unajua naona wengi hapa hivi wanafurahia hii story yenu ya kushikwa. And many think, by the way, mnafaa kufanya maybe a story on that. Eh? Sijui mtatafuta wapi ile karadinga, mtafute polisi. Hiyo in fact iko. Aha. Yeah, tafadhali. Naona watu wengi wanaitisha cause it's funny how umetoka tu kwa nyumba alafu all of a sudden umeshikwa. Yaani vile ambavyo ulikuwa umetoka na vest yako na slippers ndani. Actually hiyo video iko but inategemea na script. Atuna hivyo inabadilika. Eh, inabadilika kulingana na script na pia character. Kwa sababu utapata kuna wakati nita act kama mwanamke, kuna wakati nita act kama mzee, kuna wakati nita act kama kijana, gorilla nita act kama kijana, mchana. Haya, sababu naona umefanya clips nyingi. Ni role gani ushaicheza zaidi kakupendeza? Tuanze na gorilla. Kwa sababu nimesikia mnacheza pia roles za kina mama. Tumecheza mama mboga pale. Kwa hivyo role gani ishaikupendeza zaidi? Kuna hii role ya caretaker, ya tenant. Tenant. Ndio. Kusumbua caretaker. Kusumbua caretaker. Yenyewe ni mkorofi. Ah, maka sako. Hiyo video naweza sema ndio my favorite. Hiyo nikiwa caretaker. But role yenye nilicheza kani fresher sana ni wakati nilikuwa ninaigiza kama mama ambaye alichapwa na mmewe akasikia kuu. Meroni kamwangukia. Meroni. Akatahayo kuona nyuma ni Meroni. Na hivi akasema ako nchi nyingine. Nikashindwa kwani niko kwa nyumba nyingine. Na hivi mada, kwa nini ukafurahia ile role kama mama? Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvalia dera. na wig. Kwa hivyo hiyo video actually hata imegrow sana kwa sababu I think nilifanya na ile ni kama nilikuwa nacheza. Unaona ile ulikuwa unaenjoy kabisa. Nilikuwa naenjoy kwanza nikiangalia, naona nimevaa dera, nimejifunga kitambaa, niko na wig. Kona hapa yenyewe. Kitu inakubamba zaidi. Alikuwa anangojea, inbox. Aha. Karibu anamwomba namba. Tayari alishabadilika. Unajua nina rafiki yangu mmoja ambaye kuna rafiki yetu mwingine alikuja kutuzia dera. Kisha unajua alituambia, akamwambia sister nauza dera. Huyu rafiki yangu akamwambia sina tako la kusitiri. Sijui kwako. Sijui kwa nini ukapenda dera. Unajua dera ina straight. Sasa unajua ukivalia dera unaona haizi leta ile. Aha. Kwa hivyo kwake ilimfit. Ilimfit. Sasa ikaficha hiyo. Ilikuwa tu ndogo. Ilikuwa ni konde ama ilikuwa. Haikuwa baggy. Ilikuwa fitting. Fitting ndio unataka kuita konde. Tumesema Kiswahili si lugha cha mdomo chetu. Chako sio chetu. Chako ni Kiswahili. Changu ni Kiswahili. Aha. Chake ni chake. Chako ni kipi? Kikuyu. Mix. Mchambe tu mix. Aha. Nisa unaruhusiwa hapa, hii ni freestyle show. So you do anything that you're very much comfortable in. Ningeongea Kizungu, lakini ni vile nimesikia nyinyi wote amuongee Kizungu. Sasa kuna haja. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Na hivi sasa Marcus, kurejelea kazi tu yenu ambayo mnafanya, that is comedy. Je, ukiambia rafiki zako ama watu wengine ama wazazi wenu wakisikia kwamba mnafanya comedy, what do they say? Ama what do they think? Mimi in fact kuna wakati
ilikuwa I think primary school. Wakati mamangu alikuwa ananiambia kwamba achana na hii maneno, sijui unaenda kuimba, sijui kufanya nini shairi, sijui ni this is a nini entertaining. Kanaambia achana nayo kula vitabu. Nikasema okay, ni sawa. Nena sasa ikafika wakati hiyo kiti inanisumbua, like I feel bado nahitaji kufanya hivyo, kuingia kwenye comedy. So kakaangu hapa sasa ndio unajua ukipatana na mtu anakupea motisha, then sasa ndio nikampush kwa sababu pia mimi najua hapo ndani nahitaji pia kuingia. Aha. Sasa na hivi sasa wanasema vipi? Wako sawa kabisa, wanafurahia. In fact mama, kama unanisikia, asante sana. Na ndugu zangu, kila mtu, kakaangu wote, dadangu wote, kama unanisikiliza, nasema asante na shukrani kwa nyinyi wote. Nawapenda tena zaidi. Na wewe Maka, sijui watu wanasema vipi wakisikia kwamba you are now doing comedy. Kando na kile ambacho unasomea pale hivyo shule, you also do comedy. Wanasema vipi? Kwanza kabisa, wacha nimshukuru babangu kwa sababu amenisupport sana. Sana kifedha, kuni-encourage, kuni-push pia. Kwa sababu, nilipoanza, ilifika mahali, nikona ni kama, kwa sababu, tulipokuwa tunaanza, tulitarajia kwamba, tukipost hii video ya kwanza kwa YouTube, hivyo ndo tutahit mara ya kwanza. Aha. Tupate subscribers wengi, tupate views na nina. Lakini sasa vile ili happen kinyume cha matarajio yetu. Makofi hapo. Nimemaliza sentensi. Vile ili happen vile tukua tuki expect, tulikani kama tuta give up kiasi. Unaona? But sasa ye alinipusha, kaniambia, like comedy haitaki mtu wa give up. Unaona? So post. And then akanipea advice, akaniambia kwa sababu mmejita midigiver comedy, make sure all your videos ni comedy, zinachekesha. Kwa sababu tulikuwa tumefika mahali, leo ni comedy, leo ni ya kucreate awareness ingine, ni unaona, sasa nika tuna mix. So akaniambia the moment umeita comedy, watazamaji wako Kenya watakuwa na expect ni kitu itawachekesha. So ukiwaekea kitu ina create awareness ama kitu ya kufunza kitu, in a way like ni kufunza peke yake ichekeshi, wata lose trust in you, wataona ni kama hauwezi, ni kama hauwezi chekesha. So yo nini, yo advice ndo imenipush hadi hapa. Na hadi saa hizi anafurahia sana, marafiki wangu wote wanafurahia sana, na pia kila mtu mwenye mimi huhusika nayo wanafurahia sana. Msikilizaji, dakika ni 8 zimekatika baada ya saa 9. This is the Freestyle Show. We have the Midigiver Comedy Club in the house. Na najua wengi mnafurahia sababu nikiangalia response yenu hapa hivi, manze maswali ni mengi, lakini tunaenda kuchukua a short musical break, kisha tukirudi tutakuwa tunaweza kujibu maswali yenu. So remember, hivi leo ndani ya jumba tunao the Midigiver Comedy Club, and I'm very sure from the response I'm receiving here, manze, watu wanafurahia. Na mwana Ken kutoka Rongai, na mwana Kim from Embu, na mwana pale hivyo pia Esther from maeneo ya Meru pia anasema kwamba wanafurahia show. Hivi the Midigiver Comedy, sijui ni, lakini hili swali nitauliza nyote, lakini acha nianze na Marcus. Labda katika kando sasa na wewe ama kundi lako, je, nani ukufanya, who makes you laugh? Ninao wengi. My favorite ni Kinyuste. Alafu Njugush. Na Crazy Kena. Labda how ndo like your role models? Tuseme ndio. Sana sana Kinyuste. Na Njuguna. Na Koko Ferir. Kwanza kwangu taanza na huyu Terence Creative. Then nikuje kwa Kena pia. Na niende kwa aita nani? Pia huyu Bull. MC Bull ama anaitwa nani? Na hao ndio watu ambao na kina Desagu. Kina hao watu. Je, labda kuna wakati na Mamito.
Kuna wakati labda mshaifikiria labda kufanya kazi na baadhi ya watu ambao umeweza kutaja? Yeah, mimi personally nimefikiria. Pia hadi Sami Kioko. Aha. Nimefikiria hadi nikamtafuta. Basi sasa hajapatikana. Trust the process. Yeah, trust the process. Huwa anasema Waswahili tunasema. Au ho, mnasema vipi tuambie? Tunasema hivi. Atafutaye achoki na akichoka kesha pata. Ah, hata mimi Mswahili. So, sikufi moyo. Utasaidia ndugu yetu. One day utafika. Pia sisi wazungu tunasema wacha kutranslate. Kazi. Wacha mzungu aongee tusikie. Nasema next time. Kwa hivyo kabla hamja produce any clip ama hamja upload pale hivyo YouTube, je, mnafanyanga ile practice, prior practice? Yeah. Practice ni lazima. Mm-hmm. If unataka kutoa kitu mzuri. Mm-hmm. Yeah. Na kuna wakati labda mshei katikati ya practice mkaamua kuchange script, mkasikia mara mingi. Aha. Mara mingi. Pia kuna wakati tuna go as far as kuproduce your video. Mm-hmm. Tuna edit, tunafanya kila kitu, lakini ile wakati hapo unasema kwenda kupost ile, tukiangalia mara mwisho tunaona hapana hiki kitu. Si hivyo. Tumekesha usiku mzima tukiedit. Then the next day wakati tunataka kupost tunasema kitu mbona sisikii. Hivi nyinyi ndio mnajifanyia kila kitu? Kitu. Aha. Na mna kina dada katika kikundi chenu? Ndio. Aha. Tunao watatu. Aha. Unakaribishwa. Labda unaweza wataja. We. Nitajaribu siku moja. Labda mnaweza kuwataja. Ya, kuna Jacinta. Jacinta. Mhm. Kuna Elizabeth Kuria. Mhm. Na kuna Celestine. Aha. Masi. Ya, pia kuna Masi bache kidogo ameondoka but bado ako. Ako kwenye club. Mhm. Moses. So, umambe wana dada, wewe Kiswahili pia nakupita. Wana dada tafadhali. Wana dada mnaja kwa. Kuna mtu hapo hivi ananiuliza, what's the most memorable moment in your career that is comedy so far? Oh, in comedy. Mm-hmm. Yaani jambo ambalo mmefanya na mkafili hata siwezi sahau. Eh? Another one is coming very hot. Aha. You sasa ndio nikoshua itabaki kwa akili yetu sisi wote. Aha. Na koko ya maka. My memorable moment. Hiyo siku yenye tulishika. Hiyo ndio inakaa mama. Je, iko. Naje ile tukisha moyo. Lakini sasa sababu mshajiuza itabidi muupload. Kila mtu amejua mlishikwa. Mhm. Maybe Koril, what's the funniest joke ushaisikia? Hati ni mingi. Tuambia tu moja. Tuambia tu moja. Huyu ndio akiongea sasa ndio mimi ucheka. Aha. Yani wakati sasa ile wakati yetu tunajaribu kama pita kuongea. Kuna venye huyu akiongea na venye kuna venye mimi nikifanya. Kila mtu anaangukia kicheko. Labda unaweza tuangushie mstari moja labda ashaisema ikakufurahisha. Alesa ongee. Unaweza ongea kama moja hivi then utaona. Marcus, kazi kwako. Ile. Maybe tunaweza fanya ikiwa kama kasket kiasi ndio. Aha. Yeah. Hello. Asante sana kwa kupigia Safaricom. Nazungumza na nani? Mimi ni David Kimani. Oh, unazungumza na Otieno? Ndio, Otieno nikusaidie. Kutoka upande wa Western. Ndio. Usishangae ni kwa nini naitwa Otieno, ni Philip papa yangu alioa huyo nini? Alioa papa yangu mwenye alikuwa kitu Otieno. Ndio, Otieno nakusikiliza. Sasa kuna hawa wasichana wamenisoea. Ndio. Hawa wasichana wa Safaricom. Ndio. Wanashindwa kiniitaita Jia. Wanakuita vipi sikusikii? Wananiitaita Jia. Ndio. Dia? Sasa kuna kamocha nilipika simu jana. Akaniambia Jia customer. Ndio, nakupata. You don't have credit. Ndio. Sasa ni risikia kwa sababu mimi husoma watu akiri. Ndio. Niliona ni kama kalikuwa kananitaka. Ndio. Sasa nilikuwa naomba unaweza ni connect na hapo kwa sababu nilijaribu kupigia nikatafute tena. Na siku kapata. Unajua umesema wanakupigia wakati ambao unapokea ujumbe
inasema kwamba dia customer. Hey, wamezoea sana. So unadhani ya kwamba amekuwa amekufia eh? Hey. Lakini sasa samahani kwa hivyo, lakini kwa sasa nashughulikia kwa huduma za M-Pesa na Safaricom. Siwezi kusaidia kwa hilo. Kwa hivyo umesema uwezi nisaidia. Siwezi kusaidia. Wewe ni wifu inakumaliza. Eh? Na nakwambia utakufa siku moja ukifanyiwa postmortem ipatikane ni wifu ilikumaliza wewe. Kazi nzuri, kazi nzuri mzee, asante. Hivi, mkiwa pale hivyo katika ile acting, hakuna wakati labda, hey, sina wasumbanga sababu, cause ile kazi mnafanya nyewe ni funny. Mimi personally, hata ukininvite, sijui kama, tutashinda tu hapo hivyo cause nitakuwa nacheka. So, hamsumbuki pale mnapokuwa mna act, eh, mnapata kwamba huyu amefanya kitu funny. Si ndio iko kuna wakati unafanya ile mpaka ameongezea ile nye, huku unatarajia. Aha. So, unaanza kusema, hey, unaonyesha kicheko. Just behind the scenes. So what's the best thing about comedy? Tuanze na wewe Korir. The best thing about comedy mimi binafsi inanipa ile uchangamfu na najisikia niko. Mm-hmm. Ile kucheka, napenda kucheka. Mm-hmm. Sipendi kuwa na ile wakati wa huzuni. Mm-hmm. Napenda tu kuwa na furaha kila wakati ile. Aha. Kucheka tu. Hivi na, ukipatwa na labda ama upatangu ina stress. Ukipatwa na stress ufanya nini? Nikipatwa na stress nisikilize music. Mm-hmm. Ama ni ingie pale YouTube nianze kuwatch. Midigiva comedy. Nianze kurudia yale netkotu. Ama niangalia hata ile behind the scenes huko nyuma. Ile moments ya kuchekesha ili nye hatu kuupload. Uh-huh. Tulicheka zaidi. Uh-huh. So kwako Marcus, what's the best thing about a comedy? The best thing about comedy kwanza nikianza na comedy ambayo mimi hufanya. Mm-hmm. Ni kwamba comedy inanipea fursa ya kufanya kitu ambacho napenda kufanya. Mm-hmm. Kitu nafanya bila pressure. Mm-hmm. Kwa sababu unaona hata kenye tunasomea, tunaposoma kwa walimu, mm-hmm, tunapotrain kwa walimu, bado uko na ile zile maswali are you sure? Unacheka kwa mwalimu. Lakini ikikuja kwa comedy sina pressure. Mm-hmm. Wakati tulikuwa tunafunza, yani ni sure bet. Ni sure bet. Mm-hmm. Kwa sababu wakati tulikuwa tunafunza, kwa unapata kuamka asubuhi uko na unashindwa kwa, lakini nikijua niko na nini, kuna shoot nafaa kufanya. Utarauka. Nitakaa nimechangamka. Aha, yeah. Na labda matatizo yapi mnapitia? Matatizo yako. Mm-hmm. Matatizo yako. Mm-hmm. Kwa ufupi ni kwa mfano na hiyo lazima kwanza uwe na usipokuwa na ngwenje, yani hela. Yani hela. Uh-huh. Sawa. Pesa. Usipokuwa na pesa ya ku maybe kusaidia kupush kitu fulani. Mm-hmm. Alafu pia wale unajua kuna wale ambao ndugu yangu atanisaidia hapo. Mm-hmm. Na rejesha kwako. Matatizo ndio pia changamoto. Ndio. Yaani challenges mzungu. Challenges. Uh-huh. Okay, challenges zenye tumepitia tangu tuanze ilikuwa ni hiyo kusponsor hiyo production. Mhm. Kwa sababu tukianza tulikuwa tunajua kujieditia, achukua tunajua kujirecord na nini na nini. Mm-hmm. So tukianza tukwa vizuri money wise. Mm-hmm. Hiyo ilikuwa changamoto moja, but tumeweza ku deal nayo. Mm-hmm. Changamoto ya pili ni kuna wakati tulikuwa tunatafuta characters. Mm-hmm. Tunakosa kwa sababu unajua ukianza pia wewe watu wana trust na wewe, wanaona huyu ni ujinga tu yake anafanya. Aha. So wako wakiona kama tushafika ama itakuwa kitu kubwa ama itakuwa serious. Mm-hmm. So walikuwa naona ni kama watakuwa wakijibisha wakiwa kwa hiyo video. Kwanza kisikia yeye unarekodi weke kwa YouTube. Ah, pana staki. Aha. Lakini sasa saa hizi wao ndo wanakuja wanatuambia, "Hey, Marcus naweza kwa unaona kitu hiyo kwa vidani nini nini kitu hiyo." Mm-hmm. So hiyo pia ilikuwa changamoto nyingine. Mm-hmm. Alafu pia tukianza tulikuwa na pia wazazi wetu wakuwa na trust kama tunaweza fanya hii. Mm-hmm. Kwa hivyo ilikuwa ukitajika kwa nyumbani lazima kwa nyumbani. Unaona? So kama mzazi anataka uende nyumbani hiyo holiday ama ukwe nyumbani this month ama this week lazima uende. Na mko mepanga shoot. Na sasa tulikuwa tumepanga tunakuwa shoot. Unaona? Uh-huh. So
Ilikuwa ngumu kwa sababu ulikuwa umepata huyu ndo alikuwa anafaa kuwa teapot, but hayuko ashaenda. But sasa hizi unapokuwa mzazi akikwambia Marcus uko free ukuje. Unaona hadi imechange uko free. Ile ilikuwa eh, Marcus kuja na kuna kitu nataka kunisaidia. So tumekuwa na changamoto mingi but tunakumbana nazo. Tumekuwa tukikumbana nazo na tunaweza kutokelezea. Manzi, asanteni sana kwa kuja hapa ndani ya Tonziede, lakini kabla sijaruhusu muende, tangu jana hapo usiku kumekuwa na news zina trend kwamba Ezekiel Mutua ametolewa kwenye ile ofisi ya Kenya Films and Classification Board. Na inasemekana kwamba huyu mtu kidogo anaumeza wasanii, na najua hii comedy yenu ni part of mambo ambayo Eric Omondi alikuwa anajaribu kutetea. Je, me receive aje this news that finally this Ezekiel Mutua ametolewa kwenye ile ile board, Marcus? Kwangu naweza sema kwa kweli Ezekiel Mutua niseme kwa lugha yangu alikuwa anatukazia kiasi. Unaona? Na hakuwa anaelewa kwa sababu wakati kama huu sisi tukitaka kukusenda message na tunataka kusenda message tume target audience target yetu ni youth. Naona tutaongelesha na njenye tunajua wataelewa na tuta act kulingana na vile wana relate, unaona? So yeye hataelewa hiyo, watuona ni kama tuna kiuka masharti, unaona? So tunaweza sema ipi ndio alikuwa anafanya kazi nzuri, lakini pia alikuwa anatukazia. Kwa hivyo acha tuone mwenye amechukua hiyo nafasi yake kama tutafanya kazi vizuri pamoja ama bado pia atatu kandamiza. Karir, wewe kwako sijui umefurahia ama ungemtaka endelee? Najua ni vizuri kila wakati kitu mzuri ikuje, unaona? Sasa huenda ametolewa, wacha tuonelea ambaye anaingia anaweza fanya vizuri zaidi. Ndio. Aha. Manzi, asanteni sana kwa kuja. Na mwona pale hivyo Selina kutoka Fedha aniambia anasema best a comedy a club. Yaani nimefurahia kazi zao pale YouTube. Huyo ni Selina. Ashafika pale na kaweza kupata kazi zao. Na mwona pale hivyo mwona anasema kazi nzuri the Midi Giver Comedy Club. Na mwona Peter pia kutoka maeneo ya Mwingi anasema all the best a young men. Na mwona pia Cedric anasema kazi nzuri mnafanya vijana. Hizo ni baadhi ya jumbe ambazo watu wananitumia. So endeleeni kufanya hii kazi nzuri ambayo mnafanya, na asanteni sana kwa kufika hapa hivi. Lakini kabla sijaruhusu muende, pale hivyo kwenye mitandao tunaweza wapata wapi? Ama tunaweza pata hizi kazi zenu wapi? Kwa YouTube, search to Midi Giver ama Midi Giver Comedy. Bana spelling tafadhali. Midi Giver, M-I-D-I. Okay. Midi Giver, M-I-D-I-G-I-V-E. Midi Giver Comedy. Midi Giver tuwe Kiswahili. G-D-Giver. G ni G-I. Midi G-I-V-E. Una ni vile tu unaipronounce na Kiswahili. Midi Giver. Unaandika kwa lugha ya Kiswahili. Ukiandika kwa Kiingereza itakuwa giver, hasa itakuwa G-I-V-E-R. Lakini sasa Midi Giver ni ile G-I-V-E. Kwa hivyo ni G. Asanteni sana kwa kuja hapa hivi. Tunashukuru sana. Wapenzi wasikilizaji, hawa wamekuwa The Midi Giver Comedy Club. Na nakwambia ukifika pale hivyo kwenye YouTube channel yao, basi utaweza kupata baadhi ya kazi zao. Na kwa kweli kama nimefurahi, basi pia wewe utaweza kufurahia zile kazi. Naona dakika zimesalia 28 kabla wakati wangu hapa ndani ya studio haujaweza kuisha. Kwa hivyo nikirudi tutakuwa tunazungumzia zile ama lile swala la nini? Lile swala la heartbreak. How do you get over it? Please talk to me on my social media platforms, Facebook, Instagram na Twitter at Tonzi Radio. Na nambari yangu ya Rafa ama pale kwa WhatsApp unaweza nipata na 0742609574. Like the moon in the sky.